Sakata. Why do you follow me anytime? Hasa kiduchu wa kusumbua nini wewe? Nilipo kuletia mwanangu nilikwambia tangetange mimi yule. Nini tatizo? Kiduchu ya msito. Toka. Tulikubaliana mimi na wewe kwamba ule mtoto utaishi naye. Kwa hiyo uamini au? Ah si kwanza kuzaliwa nani yeye? Wewe yeye ndo kazaliwa tumezaliwana. Kiduchu na babaye waondoke huko ndani. Abdul unasemaje? Nimechoka pale. Ah kustaki. Bora urudi tu kwangu tuje tule mtoto wetu basi. Shetani alimpitia. Apichu pichu pichio. Kama shetani akupitia mbona yeye hajakupa ujauzito wewe? Nyoka wa blue. Unamkabidhije mali huyu wakati sio babake? Baba kambo si kama beki tu sio mshindaji. Sakata.